kwani nyie mashoga yenye tabia hizi mna shida gani? Mna shida gani? Utakuta shoga umenunua kigauni chako kipya tayari kashakupigia simu, shoga yangu naomba uniazime hicho kigauni. Umenunua pochi yako mpya tayari ule shoga yako kashakiona kile kipochi, basi simu haziishi, message hazishi, shoga yangu nina shauri, shoga yangu nimepata bwana. Jamani, umenunua kiatu chako kipya tayari simu zinaanza kuita, shoga yangu nina jambo langu, nahitaji ile pochi yako. Kwani nyinyi si mna mabwana? Si mna mabwana? Jamani, wengine mnawaposti mabwana zenu, wanawapenda, wanawapa hela. Unashindwa kununua pochi yako ya 50,000 mtoto wa kike? Unashindwa kununua vigauni sijui cha 35,000, 40,000 inakushinda? Unashindwa kununua pochi mpaka 15,000, 10,000 inakushinda nini? Kuto kuja kuwazima vitu vya watu, na basi mkiwazimaga mvirudishe kama mlivyopewa. Mnarudisha vitu vimeharibika. Unakuta mtu anakurudishia pochi mkanda umekatika. Unakuta gauni nyuzi zimetoka. Jamani, mbadilike. Mimi mashoga hivyo siwawezi mwenzangu. Leo anakuazima kila kitu, kesho anakuja kukuazimia na bwana wako.